Naitwa Pendo Kisimbo, nimeanza chuo mwaka 2016 nikiwa St. Joseph, baadaye nikaanza kufanya na wamonaki ambao ni maarufu kwa tafakari za kifalsafa. Kuanzia zama hizo hadi sasa, mahafali yanaeleweka kama desturi au mila ya msomi inayoonyesha kwamba sasa msomi amehitimu elimu katika kiwango tofauti na sasa yuko tayari kutambuliwa kabla ya kuanza maisha mapya ya huduma kwa jamii. Na habari njema ya leo ni kwamba hawa wahitimu waliopo mbele yetu ambao ni wenye nyuso za furaha ni matunda ya kazi ngumu ya miaka kadhaa iliyohitaji uvumilivu mkubwa na kufanya kazi kwa bidii. Safari haikuwa rahisi, nilikuwa mgumu na vikwazo, lakini namshukuru Mungu amenisaidia mpaka hapa nilipofikia. Pia nashukuru wazazi wangu, napenda sana, nashukuru dada zangu, kaka zangu na familia yangu yote, marafiki wamekuwa msaada mkubwa sana kwa maisha yangu. Tutaanza na mama, alafu atafuatia shangazi mkubwa, mama mwingine, kama tulivyoendelea.